Dlight T&Z College. Tupo na simu yetu hapa ni Oppo. Imewekewa betri. Imetengenezewa ikafujwa kwenye betri ya i20. So kinachofuata, kenda ukijaribu kuwasha simu yako iwaki. Hata ukaweka chaji, simu yako vile vile itawaka. So kenda tukiwasha ni kimya. Tuta disconnect, then tutakuja kuangalia hapa terminal zetu. Basi tutaenda kupima positive yetu na negative yetu iko wapi. Tuje kupima hapo. Tunaona inatuambia ina negative, tutageuza miguu yetu. Then tukienda kupima inatuonyesha hapo 3.6. So tutaangalia kwanza ile direction. Positive inatuambia iko huko. Tutakuja kwenye simu yetu, positive yetu ilipo ni hapa. Tutaweka kwenye ground, then tutaenda kupima. Ground iko huko, then hapo inatuhesabia hiyo mia. Hiyo ndio positive yetu. Lakini still ukiweka hapo betri yako haliwaki. So kinini kitachokuwa ni shida, tutakuja kwenye betri yetu kwa sababu imeconnect sahihi, lakini changamoto simu haiwaki. Ya kuangalia hapa, naona kuna AC imechoma. Hapo kaise ketu kamechoma hapo. Kama kamechoma hapo kaise hapo, simu yetu haiwezi kuwaka. So unaweza ukaja kuangalizia hapa. Kama unavyoona hapo, PC yetu imeumuka. Kama imeumuka haiwezi ikafanya kazi. So tutaenda kupima tena volt hapa. Tukigeuza tunaona iko sawa. Kwa hiyo option unaweza kuwa nayo ya kwanza ni kutafuta AC tu kama hii, kuipachika, ambayo itasaidiana na hii hapa, mpaka ukishaipachika hiyo AC tatizo lako linakuwa limeisha. Option ya pili ni kubadilisha betri terminal hii ya juu. So tunaona hapo tunapata AC hizi. Kwa cha kwanza itabidi tuzisome namba ili tuweze kuangalia tunaibadilishaje. Kitu cha kwanza hapa, ndachanisha terminal zangu. Baada ya hapo, AC yetu ni tunda kukabana. Tukisha kabana tunapiga moto. Basi tukiangalia hii AC yetu hapa, kuna mguu mmoja umekuja kwenye negative ambako positive iko huko, na hii huko inaenda huko. Kwa utachukua hii ambayo kuna mguu mmoja unaenda kwenye negative hapa, taibana hapa, tenda kuitoa.
katikati imeng'oka na njia. Inaweza ikawa shida. Taangalia huku miguu ya katikati kwetu huko hiyo huko kama imeunga au ilikuwepo tu. Baada ya kupachika hapa, ndio ipige shoti. Na ukija kwenye njia zetu hizi ukiangalia mguu huo ukuwepo, lakini kuna mmoja ulikuwepo hapa kwenye miguu yetu katikati. So tutaenda kuitest kwa kuangalia kama itafanya kazi kwenye simu. Baada ya hapo tutaenda kupima ili tuone positive iko wapi, negative iko wapi, tuibandike kwenye simu yetu. Nitaitoa hapa. Tutaiona hapo positive iko. Positive yetu tutaweka kwenye positive. Tutaweka hapa. Hakuunga. Tutakuja kwenye negative yetu, tutaweka hapa. Hakuunga. Baada ya kuunga, tunaweza kuchagua upandishaji ili ikae kwenye simu ifike. Kabla ya kuweka kwenye simu inabidi tupime. Kama positive iko kwenye positive. Hija kwenye kamkanda hapa kana kwa kameandikwa positive na negative. Vima inaonekana sawa. Tenda kuipachika kwenye simu yetu. Test kama itagoma, tenda kuifanyia jumping kutoka kwenye terminal nyingine ili ifanye kazi vizuri kwenye simu. Kuja kwenye simu yetu inawaka. Asante kwa kuwa nasi College. Subscribe sasa kwenye channel yetu wa kwanza kupata video zetu. Hakikisha una subscribe. Ndugu yetu kutoka Kenya, kutoka Tanzania na kutoka maeneo mengine, hakikisha una subscribe. Simu yetu ina 100% hapo kama unavyoona. So tutaenda kuicharge. Tutacharge itafika simu ngapi? Tutaenda kutumia. Asante kwa kuwa nasi College.